见过这个红变态鼠标。Natambua fika kwamba mimi na wewe kwa muda mrefu sasa hatuna mahusiano mazuri ndani ya nyumba. Jambo ambalo hata mimi mwenyewe silipendi. Linaniumiza. Naelewa una kila sababu ya kufanya hivyo. Wala sikulaumu. Lakini mke wangu, kila mmoja kati yetu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi juu ya swala. Ukianzia na mimi ndio maana nikaamua kutafuta ufumbuzi. Ufumbuzi mmoja wapo ni mambo kumpata mshauri, kumtafuta mshauri. Huyu mshauri atatushauri na kati yake. Nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi. Unafikiri kwa nini nimeshindwa kumshawishi? Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote. Nimekubali. Na nimeamini kwamba unaweza kudhariwa na ndugu pamoja. Lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa. Mista kitufike mbali. Nachohitaji kujua ni kwamba wewe bwana utanisaidiaje mimi? Unaingia na mimi natoka. Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe safari yako nipeke sehemu moja muhimu sana na dadangu. Safari. Mimi naenda saluni. Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufungulia mashtaka.
Hapana, sifungui mashtaka ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda paka wiki ijayo. Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba, twende. Kuna nini? Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende. Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka. Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa, nikampeka kwa machinja chinja. Inawezekana? Okay. Niamini. Michael. Una uhakika atafika huyo? Ya uhakika nao. Sema naona mbona unapenda, naanza kuingiwa na wasiwasi. Okay. Kama una uhakika kuwa atakuja basi tuendelee kumsubiri. Sawa. Hapa ndio ambapo tutakiwa tufike. Yaani tuje, nani kwa ajili yako mdogo wangu? Kaka mneke wazi, tunaenda wapi? Nieleze ukweli. Anita na matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakusibu kwenye ndoa yako. Kuna matatizo, alafu mwenye somo wazi, utaki kuzungumza, weka wazi una matatizo gani? Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie. Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia, mimi sina matatizo. Mimi ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hata kama hutaniambia, mimi hata kwa uso wako tu nikutazama najua na matatizo. Na napaswa kukusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia mdogo wangu niambie. Nini kinakusumbua? Utaki kuniambia. Niweke wazi. Una ndugu mwingine tuko wawili tu. Zungumza. Umeshinda kusema. Sio niona bwana kuleta kwa mtaalamu ambaye anaweza kukumwambia matatizo yako kukusaidia. Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi, hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka. Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na matatizo yake namsaidia. Lakini kama unanilaumu, sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini? Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu najua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana. Sana. Na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Anita, kama kaka yako, naomba ingie tena cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe, mimi siendi. Nenda mueleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1, 2, 3. A to Z, mueleze. Afu uone maisha yako yatakuwa. Nenda, nenda, nenda mbele. Sawa. Yeah. Usimficha kitu. Karibu sana. Hebu kaa karibu na mmeo. Anita. Mmependeza sana kwa kweli. Sana. Bila shaka mlifanya uchaguzi sahihi sana wakati wa uchumba wenu, eh? Michael, hebu mtizame mkeo. Ukimtizama unamuona nani? Namuona mke wangu. Vizuri sana. Na Anita, hebu mtizame mumeo. Na ukimtizama unamuona nani? Namuona mume wangu msaliti. Hapana. Hebu ondoa hilo neno la pili kwa sasa. Niambie unamuona nani? Namuona mume wangu. Hiyo ni kauli nzuri sana. Anita, hebu niambie, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa ulipotamka neno hilo baada ya kufunga pingu kanisani? Nijisikia furaha sana. Na sikuwahi kutegemea hata siku moja nitakuja kumchukia mume wangu. Michael,
Kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote? Hapana, wala sije kufikiria hata siku moja. Anita? Sikuwahi kufikiria, ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu. Unamchukia Michael au unamchukia mumeo? Sioni tofauti. Najua huwezi kuona tofauti, lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna watu wawili. Kwako wewe kuna Anita, rafiki wa Michael na mke wa Michael, na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani? Wote wawili. Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia? Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi, na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana, kwa sababu alichonifanyia Michael sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia. Kama mtoto. Michael. Nini kwa? To. To mikononi. Wewe unajua hii ilikuwa nimekuletea kama surprise. Lete. Surprise kwa kwanza wapi? Surprise. Surprise chipi la tumeka? Zawadi gani? Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume? Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee. Tuyazungumze? Wezungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha. Sasa unataka tuishi katika lio mpaka lini? Hata maisha. Kwa nini hujawahi kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti? Mimi ndio mimi sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tukutuje hapa tuyaongee tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona yako yazungumze? Umekaa hapa baba unapiga kwako, yako yazungumze hapa. Michael. Nadhani tunapiga hatua sasa. Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa? Kabisa. Kwa sababu tumemsikiza yeye tangu mwanzo mpaka hapa tukufika. Tukisikiza upande mmoja ilikuwa tutendi yake. Ndio kwa sababu tuko hapa sasa. Wewe ongea kila kitu bila kuficha chochote na mwenzio anakusikia. Sawa. Pole sana. Mkeo amepoteza ujauzito. Tayari tumeshamsafisha na yupo wodini kwa mapumziko. Na kama atakuwa anapata maumivu, inabidi mvumilie kidogo. Kwa hiyo atatakiwa kupumzika muda gani? Ni kwa muda mfupi tu, mpaka pale ile huduma tulimfanyia itapokuwa imekaa sawa. Kisha tutamruhusu aende nyumbani. Sikudanganyi. Yani naamu ile mbaya. Hata mimi naamu sana na wewe mume wangu. Lakini mkeo bado naumwa. Sijisiki kufanya chochote. Baby, ni muda mrefu umepita tangu umepona. Zaidi ya wiki mbili zimepita. Bado usishapona, bado naumwa tu. Michael. Huu ni mwili wangu. Nenda mafahamu kama bado naumwa au nimepona. Wajua tu kwamba mimi bado naumwa. Ah, baby, kama bado unajisikia hauko sawa, nitavumilia mpaka ujisikie vizuri, ila sio siri.
Yani leo nilikuwa na uchu. Kuna jela najinyoa, yani kama wale wetu wa jirani wasema unajinyorosa. Kwa nikajua na mimi nitajinyoa mwenyewe. Tajibiringisha biringisha. Taogerea mwenyewe. Inawezekana kweli ukaishi na mke wako karibia wiki mbili ndani ya nyumba afupi unyumba? Jambo la unyumba ni jambo la hiari na utayari. Inawezekana. Kuna wakati mwingi kwenye ndoa unajikuta wewe na mke wako mnapendana sana, lakini wakati mwingine akikushika hivi au ukimgusa hivi shagala bagala, hataketa kuelewa. Ni kawaida. Nini wiki mbili? Wana kama mwezi. Lakini ndio nakuelewa hapo kusema swala zima la utayari na kuwa tayari, hiyo pia inawezekana. Naona kama hii kitu kipya tena. Sababu inafikia tu mpaka mtu unajiuliza, labda mimi labda kama wiki mbili mpaka tatu ni nyumba, labda kuna nini mridhisha kwa mimi nikaniki naye. Maana uwezi bwana, kipya kina utamu wake, kipya kizuri, kipya kina manjonjo. Michael, stendi zambi kumfikira mwenzi vibaya. Unajua wanawake wanaivu sana. Unaweza kaa ukimerudi kwako na furaha, umpendeza, akajua wewe ulipendeza hivi huyu. Lazima atakuwa na mwanamke alikuwa kukua. Kumbe maskini watu kwa labda kazini, kwa mfano jambo la maana tu. Kweli tena kwambia. Wewe ishatoke. Nakwambia mimi na experience. Na mwaka wa saba kwenye ndoa. Kawaida sana hiyo. Mbona bado ndoa ina manjonjo, ina madoido, utayaona. Kitu kingine, inabidi nawe ujifunze kutayarisha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine vinamvutia mtu, kwamba yale inaandaliwa kwa hali fulani, sio sisi wanaume wafika tu kama mwanajeshi tu. Hapana, mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mwenzi aliyotu kwa ishara kwamba huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio kuja tu kukumbuka tu wewe na nyuma ya hivi. Tekniki. Sababu tani. Hizo tekniki gani? Ni logi. Strategy tu kwamba unakaa nyumbani, ana unaanda hata dialogue yako yenyewe. Unaanda dialogue baby shiri na ujuri. Vinaanda pia mtu. Lakini kama unaviandaa hivyo lakini bado unakuwa kuna kizingiti. Mtu akuoneshi kama anaye anakuhitaji. Kila siku mtu amechoka, kila mtu kaaibi hivi sababu za zishi. Usimfikirie vibaya mwenzio, ni kawaida tu, itakwisha. Itakwisha, ni kawaida sana. Sitaki, itakwisha. Najua nini mke wangu? Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri. Michael, najua unachotaka kusema. Naomba uko baba. Anita. Mkobo wa nini mke wangu? Eh? Usiku leo ni usiku wetu ambao tunataka tu enjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja.
Unamaanisha nini kwa neno shehe? Niko mwezini mume wangu. Tuwezi kufanya chochote. Unamaanisha kwa period? Yeah. Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu na wewe. Tujione kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia toka mwanzo? Zime imeshima. Unatumia kinywaji gani? Asante. Sitaki kinywaji.
Anita, huu ni muda wa kulala mke wangu, twende tukalale. Mi siwezi kwenda kulala sasa. Kwa tamthilia naifuatilia, alafu kuna episode zimenipita. Sasa tamthilia na mimi mume wako ninayekuhitaji sasa hivi, kipi kina maana? Tamthilia ina maana, ndio maana nimeacha usingizi wangu hapa. Nasubiri naweza kuiona, kwa unaweza ukatangulia tu afu mimi nikaja. Nitakwambia saa hizi mume wako mnakuhitaji. Unaona, unanielewa ninachomaanisha kile? Kwa sababu kama kulala ningeenda kulala kitanda sina kiona, nikijua kilipo vishuka sina zijua, ningeenda kulala lakini napokuambia sasa ninakuhitaji, uelewe unamaanisha nini? Watu wa uigizaji hao wanaigizaji, sio wanauza sura tu mwenyewe kutaka kumuigizaji, unaweza kumuigiza kwa muigizaji au ndio kusababisha uniache mimi mako sababu yeye haya wa uigizaji hawatamthilia. Michael, nikuambia tangulia, mimi nitakuja. Mkangu hapa, acha nikosea. Tafadhali nakuomba tuende chumbani, nakuhitaji sasa tukalale. Wewe nikuambia uende chumbani, nitakuja asubuhi. Sasa ukija asubuhi sana, asubuhi ndio nakuwa nimekomoa kabisa. Ukija asubuhi. Choka, nasikia usingizi, nahitaji kulala. Naomba uniache. Lakini mke wangu, usiniambie mimi nitangulie kunakuja. Najua umechoka, yaani naomba tuzungumze tu mazungumzo mafupi, kwa sababu bado tukitoka kitandani, tukimaliza wote tunalala. Alikwambia nahitaji maongezi manane za usiku nane. Mniache nilale. Mke wangu, mimi natambua kabisa mume umechoka na unahitaji kupumzika.
unaonekana na UTI. UTI kitaalamu ni kwamba ni urinary tract infection. Yeye una kwa Kiswahili sasa hivi ni kwamba una maambukizo kwenye mfumo mzima wa mkojo. Ili tatizo hili kwa upande wako si mara ya kwanza au mara ya pili. Naona kwako unakuwa unajirudia sana. Na nikiangalia utaratibu huu, yani kwako sasa hizi kwa sababu kwa upande huu sasa hizi nilikali UTI. Sasa sijui mpaka leo sijaelewa hizo inasababishwa nini kwa upande wako wewe. Kusema kweli mimi daktari, tangu mke wangu alipopoteza ujauzito wa kwanza, amekuwa hajisikii kufanya mapenzi na mimi. Na mimi kumsaliti na shindo. Kwa nikaona njia rahisi ya kuwa weza anajiridhisha mwenyewe, nikaamua kuwa nafanya masturbation. Masturbation? Yeah. Alikushauri nani? Wana sikia kwamba ni njia sahihi kwa mwanaume kuweza kujiridhisha. Pole sana. Masturbation bwana, ndugu yangu, sio nzuri. Ni kweli masturbation ipo. Huwa mnaisikia na huwa mnapata taarifa zake. Kwa masturbation na haifai. Na kitaalamu haturuhusu kabisa mtu kufanya masturbation. Ina madhara. Madhara ya masturbation inaathiri baadhi ya viungo vya mwili. Kwanza masturbation ukizoea inakuathiri kisaikolojia. Ukishakuwa ushapata psychological defect ni kwamba ina maana wewe kwa unaweza kukutana na mwanamke hata kama ni mkeo, lazima uende kwanza chooni au bafuni kwanza kupiga masturbation. Point ya kwanza, kwa sababu tayari psychologically unaweza kuwa defect. Point ya pili, ile huwa ina tendency ya kulegeza ile mishipa unapokuwa na chuuri ume. Unapochuo ule ume, ile mishipa ile muscles ambayo kitaalamu inaita muscles, ile mishipa huwa inalegea. Ikisha regia ile inakuwa udhaifu fulani wa uume ule uweza kusimama. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa kuregea sana. Umenielewa? Sasa mwenyewe ukashindwa kujielewa kwamba hii inakuwaje? Kwa nini uume wangu umeregea na kwa nini ukusimama tofauti kama ilivyokuwa? Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba masturbation haifai. Achana nayo. Kwa hiyo daktari, unashauri nini? Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua, acha au fai. Sawa daktari, nakusikia. Mtakuja kukosa kuzaa. Ilikuwa sina jinsi zaidi ya kufuatisha ushauri wa daktari. Na kila siku ugumu wa maisha uliendelea kubaki pale pale. Kila siku ilikuwa fadhali ya jana. Nikaona bora nitafute ushauri kutoka marafiki zangu ambao tayari wako kwenye ndoa. Wajaribu kunishauri. Asante. Karibu sana. Nashukuru. Karibu hapo nyumbani kwangu. Nzuri. Asante. Kidogo lakini sio sana. Okay, nashukuru. Ila Mike, unajua sio wanawake wote ambao siku kwanza upenda kupeleka wanaume zao majumbani kwao. Ila mimi, yani I don't know why, imetokea automatically kabisa, yani nikajisikia kukuleta hapa nyumbani kwangu. Usinifikirie vibaya, karibu muda wote, saa yote kwa friend. Mimi nakwambia hivi, kwangu mimi naona umenipatia heshima kubwa sana kuleta nyumbani kwako. Sababu si wanawake wote ambao wanaweza kuleta nyumbani kwao. Yaani kwa sababu wengine wanaishi kwa marafiki tu, wengine wanaishi kwa kuungaunga, unaona. Wengine anaishi kwa bwana, sasa unakuta hawezi kupeleka kwake. Ila wewe umejiaminisha kuleta hapa, na maana wewe umenipa heshima pekee na kujiamini. Okay, na mimi nashukuru kusikia hilo. Karibu sana. Napenda. Mimi bwana zaidi. Usinifute yeti like kama eh, ukipenda ukiweza ukipenda boga na mama yake pia azimie.
uchi la kurudi. Nilikuwa na mizunguko kadhaa ya kazi. Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Nashindwa nielezeje vipi furaha yangu. Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Paka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linatia shaka juu ya ndoa yangu. Ina maana kuwa na mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi sita sasa. Wewe unapenda kusikia kweli ama uongo? Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo. Ya ni kweli nimeoa. Na ili si jambo la kukutia hofu. Shaka ondoka sasa mimi. Ninakupenda sana. Na nakupenda kwa dhati. Na kama hutokuja kujuta kwa mimi. Mike. Yaani nashindwa kuelewa. Ina maana uko unachukua mimi kama chombo cha kukuridhisha tu? Nasoma mapenzi ya kweli? Lasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda. Na naomba usifikirie hivyo. Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba niupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda. Yaani nilitamka hilo neno. Nilisikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto chiki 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 kweli. Mwenyezi Mungu ni kweli. Unajua sisi unajua waume za watu. Yaani waume au wanaume walioa. Wengi wao wana ma girlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kucare. Anajali, analinda, anatunza. Hii, mwa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani kaluka mtiu, kaluka mtiu, kaluka mtiu, kaluka mtiu. Okay. Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo, naomba nikishike kitu kimoja tu. Utonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku. Hasa kutoka kwa mke wangu. Usiani. Hapo umefika. Yeah. Napenda macho yako. Mimi napenda midomo yako. Midomo yangu si kama ya kwako. No, mizuri. Yaani unajua wewe. Kama ukipita mwanaume yeyote. Aliyekamilika, kama ukipita kashindwa kugeuza shingo yake kukutizama. Basi ujue mwanaume ni mchawi. Kweli? Asante usiku. Ah. Nani anayepiga piga hodi hapa na sumbua sumbua watu na katisha stare zetu? Michael, inuka ondoke, mlango umekuja. Wewe mimi niambie na mume wewe. Fanya haraka Michael atatukuta. Fanya haraka. Nuki niende wapi? Inuka mlango atatukuta huko ndani jamani. Ngoja. Fanya haraka Michael. Atatukuta huko ndani Michael, fanya haraka. Wewe mimi nako wapi bwana? Michael alikuwa safarini ndio amerudi sasa hivi. Fanya haraka tu Michael.
I miss you, baby. I miss you too, baby. Karibu. Asante, mambo smart. Safi, kwa safari. Nashukuru sana. Kine, mbona ghafla hivyo mmeo? Ah, kwani mtakuja nyumbani kwako kuna ghafla wote? Amna ila, ay, surprise sana. Mpaka nikaogopa nikasema, "Eh, oh, mtu." Yaani nikuonyesha jinsi gani nakupenda, baby. Kweli. Kweli. Ninakupenda mmeo. Ah. Ah, leta habari. Amna mpenzi leo kumesi. Niko kwa kumesi sana, safari yangu imeenda fresh. Nashukuru Mungu mambo yameenda fresh yani. Mpaka nimerudi tena Tanzania hapa. That's good. Karibu tena nyumbani kwako. Kwa nilikuwa mpweke lakini nahisi nitakuwa na furaha kwa sababu umerudi. Kwanza sasa tutakuwa baby na furaha sana nyingi sana. Na dewe ninakupenda sasa. Chochote tutakisema baby, naweza nitakitekeleza tu. Well, yayo. Kabisa. Okay. Ndio. Mimi nilikunulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka ni kusurprise. Tukani ukaniletea zawadi chupi iliyotumika? Hii haijatumika. Huu ni mtumba. Mtumba, tukani ukaniletea mtumba. Sina maana nikataka kusurprise. Kuna unanifanya mimi mtoto mdogo. Michael mimi ni mtoto. Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hicho. Nikosa na jinsi ya kufanya kwa sababu Anita mwenyewe aligoma akawa natia ngumu kukaa chini kuongelea swala hili. Anita, najua unaumiza sana. Lakini siku zote nataka uelewe kuwa wanandoa sio malaika. Huwa wanakoseana. Na kosa siku zote huwa linaumiza kama ilivyo kwako. Lakini pia kama umemsikiliza vyema mumeo, kuna sababu nyingine ambazo wewe mwenyewe ulisababisha ndoa yako ikafikia hapo ilipofika. Kwa unatetea kuwa alichokifanya ni sahihi? Hapana. Sina maana ya kumtetea. Lakini lengo langu ni wewe kulipokea jambo hilo na kuliona kuwa ni kosa. Kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni kwamba hukuwa tayari kupokea maelezo ambayo yanikuumiza. Ila mara zote hilo ndio tiba ya tatizo lolote la makusudi. Sasa basi, umesikiliza sana maelezo aliyotoa mumeo. Je, unaweza kuniambia sasa ni kwa nini ulikuwa hivyo mpaka mumeo akachukua uamuzi wa tofauti? Mimi nampenda sana mume wangu. Ila ilitokea kujiona kwamba siwezi kufanya tendo hilo. Hebu niambie Anita. Unijisikiaje ulipopoteza ujauzito? Kwa kweli niliumia sana. Na mpaka sasa bado nafikiria jambo hilo. Hali kama hiyo hutokea. Na sababu yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tofauti baada ya kujifungua. Ulikuwa unaona thamani yako kwa mumeo ni kumzalia mtoto. Sasa hapa tayari kila mtu ameshatoa dukuduku lake. Kwa sababu hasira kama hujapata mahala pa kuitolea basi huwa kama bomu lililotengwa. Pengine na wewe baadaye huko ungelikuwa na mawazo mabaya ya kumlipizia mumeo. Hivyo sasa jambo hili naomba liwe limekwisha kwenu na kuanzia hapa muende mkaanze maisha mapya. Michael, wakati mkeo alipopata ujauzito mpaka akapoteza mwana, kuna zawadi yoyote ambayo wewe ulimpatia? Hapana.
hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo. Unatakiwa kumpongeza mwenzio kwa kila hatua moja ya mafanikio, eh? Na kumfariji kwa kila dhara. Sasa ni hatua muhimu sana na ya kishujaa katika kupata utatuzi wa tatizo kamili. Michael, hebu muombe mkeo msamaha kwa makosa uliyomfanyia. Mke wangu, naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Sitarudia tena. Naweza kumsamehe, lakini kila nikifikiria hali hii inaniumiza sana. Hilo halitakuwa kwa mtu. Maana ulimi ni kiwakilishi cha moyo, na kinywa siku zote kinauma. Ukiongea hapa nimekusamehe, hata kama moyo wako una sita, basi mawazo yako ya kina yataufundisha moyo kukubali. Sasa tamka kwa kauli yako, nimekusamehe mume wangu. Nimekusamehe mume wangu Maiko. Vizuri sana Anita, hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Sasa hebu muahidi kuwa uliyomfanyia hayatarudia tena. Na sitokufanyia tena kama nilivyokufanyia mwanzo. Hata mimi nakuahidi mke wangu kwamba sitarudia tena kufanya makosa yote niliyotenda. Yes. Nakupenda sana mke wangu. Joy. Wewe Joyce. Njoo bwana dada kwanza kuongea naye. Mimi na shemeji yako tunataka uende kupumzika nyumbani. Jamani, kwani kuna watu wote? Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dada tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa tungependa wewe, tusingependa ubaki nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, wasalimie wazazi, kuenjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu cha kuanzia nauli, mshahara, hicho kipindi chote tutakachukua likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala una kosa lolote. Tukirudi tu. Na wewe unarudi. Mimi ni mazoea nitahamisi. Au unataka ukae peke yako? Utakuwa jini. Hata kosa lolote unafanya. Mtu fanye kosa afupe nani na huyu na mshahara na mambo. Kosa gani hiyo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai. Ai.
Mbona nimekalia hivyo? Niangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo na mimi kimbichi kinachomikita kitakuwa kwa kurithi akili za baba na mama, kwa watakuwa genius. You know what? Au! Naumiza mtoto. Nambana. Asante sana kubeba ujio mtoto wangu. Kuzalia kiumbe. Anita. I love you. I love you more. Thank you.
kila siku hatua moja mbele. Steps, we take one step ahead every day. Enjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja. Period. Yeah. Ah. Hii imeanza lini hiyo period? Imeanza lini? Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu na wewe. Tujioni kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia toka mwanzo? Zime imeshuma. Unatumia kinywaji gani? Asante. Sitaji kinywaji. Nawe narudi. Mimi ni mazoea nitahamisi. Au unataka ukae hivi peke yako? Utakuwa jini. Hata sasa kusema nafanya. Ah, mtu fanye kwa sababu wewe na nini na huyu na mshahara na mambo. Kosa gani hiyo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Aya.
Mbonetalia hivyo? Niangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo nami nikimbwechea kinacho Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Na shido nielezeje vipi furaha yangu? Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linatia shaka juu ya ndoa yangu. Ina maana kuwa na mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja, Mike? Na miezi sita sasa. Wewe unapenda kusikia kweli ama uongo? Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo. Ya ni kweli nimeoa. Na ili si jambo la kukutia hofu. Shaka ondoka, sasa mimi ninakupenda sana. Na nakupenda kwa dhati. Na kama hutokuja kujuta kwa mimi. Mike. Yaani nashindwa kuelewa. Ina maana uko unachukua mimi kama chombo cha kukuridhisha tu? Nasoma mapenzi ya kweli? Lasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda. Na naomba usifikirie hivyo. Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba nikupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda. Yaani nilitamka hilo neno. Nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto chiki chiki chiki. Kweli. Si Mungu, ni kweli. Unajua sisi, unajua waume za watu. Yaani waume au wanaume walioa. Wengi wao wana ma girlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kucare. Anajali, analinda, anatunza. Simu ya mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mtiu, kaluka mtiu, kaluka mtiu, kaluka mtiu. Okay. Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo, naomba unihakikishe kitu kimoja tu. Utonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku. Hasa kutoka kwa mke wangu. Hapo umefika. Yeah. Napenda macho yako. Samahani boss. Sasa nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
Mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kusaidia. Lakini tatizo ni mshauri kabisa kumshawishi Anita. Sijui ni nini. Unafikiri kwa nini nimeshindwa kumshawishi? Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote. Nimekubali. Na nimeamini kwamba unaweza kudhariwa na ndugu pamoja. Lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa. Mimi sitaki tufike mbali. Nachohitaji kujua ni kwamba wewe bwana utanisaidiaje mimi? Unaingia na mimi natoka. Ah, sasa mimi na shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe safari yako nipeke sehemu moja muhimu sana na dadangu. Nimeahirisha safari. Mimi naenda saluni. Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufungulia mashtaka? Hapana, sifungulii mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda paka wiki ijayo. Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba, twende. Kuna nini? Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende. Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka. Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa, nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana? Okay. Kitumja. Niamini. Nitakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala una kosa lolote. Tukirudi tu. Na wewe narudi. Mimi ni mazoea nitahamisi. Au unataka ukae hivi peke yako? Utakuwa jini. Hata kosa lolote unafanya. Ah, mtu fanye kosa afu wewe nani na una mshahara na mambo. Kosa gani hiyo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Ayai. Ayai. Mbona talia hivyo? Niangalia uzuri wako. Ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako. Midomo yako. Lakini pia hizi nyusi. Na rangi yako. Mke wangu. Unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain. Asante. Asante kwa
kingine zaidi ya kulala.
basi. Sasa nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi. Unafikiri kwa nini nimeshindwa kushauri? Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote. Nimekubali. Na nimeamini kwamba unaweza kudhariwa na ndugu pamoja. Lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa. Mista kitufike mbali. Nachohitaji kujua ni kwamba wewe bwana utanisaidiaje mimi? Unaingia na mimi natoka. Ah, sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako nipeke sehemu moja muhimu sana dadangu. Safari. Mimi naenda saluni. Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufungulia mashtaka? Hapana, sifungulii mashtaka ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda paka wiki ijayo. Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba, twende. Kuna nini? Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende. Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka. Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia. Michael. Kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote? Hapana, wala sije kufikiria hata siku moja. Anita. Sikuwahi kufikiria. Ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu. Unamchukia Michael au unamchukia mumeo? Sio ni tofauti. Najua huwezi kuona tofauti. Lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna watu wawili. Kwako wewe kuna Anita, rafiki wa Michael. Na mke wa Michael. Na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani? Wote wawili. Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia? Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi. Na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana. Kwa sababu alichonifanyia Michael, sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia. Salute. Nice. Come on, Toto. Michael. Nini kwa? Toto. Hmm? Toto. Ah. Michael, na yule niko nimekuleta kama surprise. Lete. Surprise kwa kuzawadi. Surprise. Surprise chipi la tumika. Zawadi gani?
Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume? Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee. Tuyazungumze? Wazungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha. Sasa unataka tuishi katika hiyo mpaka lini? Hata maisha. Kwani unajui kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti? Mimi ndio sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tuje hapa tuyaongee, tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona ya kwako yazungumze? Umekaa hapa baba unapiga kwako yazungumze. Michael, nadhani tunapiga hatua sasa. Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa kabisa? Joy. Joy. Wewe Joyce? Njoo bwana dako nitakuongea naye. Mimi na shemeji yako tunataka uende ukapumzike nyumbani. Jamani, kwani kuna tatizo wote? Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa tungependa wewe, tusingependa ubaki nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, kusalimia wazazi, kuenjoy kidogo, tukirudi na unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachokuwa likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala una kosa lolote. Tukirudi tu. Na wewe unarudi. Mimi ni mazoea nitahamisi. Au unataka ukae hivi peke yako? Utakuwa jini. Hata kusonga mafanikio. Mtufanye kwa safu kwa nani na huu na mshahara na mambo. Kosa gani hiyo? Kosa la faida basi. Sawa? Aya. Ali nitakwambia, wewe twende. Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka. Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia hivi naweza nikamchukua dada yangu mpendwa, nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana? Okay. Kitumja. Niambie ni. Au. Ya, twende tunaangalia, mimi nitakupitisha sana mbele kwa. Michael, una uhakika atafika huyo? Ya uhakika nao, sema naona mbona unapenda naanza kuingiwa na wasiwasi. Okay. Kama una uhakika kuwa atakuja basi tuendelee kumsubiri. Sawa. Hapa ndio ambapo tutakiwa tufike. Yaani tuje, nani kwa ajili yako mdogo wangu? Kaka mneke wazi, tunaenda wapi? Nieleze ukweli. Anita, una matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakusibu kwenye ndoa yako. Una matatizo, alafu mwenye somo wazi, utaki kuzungumza, weka wazi una matatizo gani?
Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie. Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia mimi sina matatizo. Mimi ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Mimi ndio kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo ndio kwanza kuliona jua. Kwa hata kama hutaniambia mimi hata kwa uso wako tunikutazama najua na matatizo. Na napaswa kusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia mdogo wangu niambie. Nini kinakusumbua? Utaki kuniambia. Niweke wazi. Una ndugu mwingine tuko wawili tu. Zungumza. Umeshinda kusema. Sio niona bwana kuleta kwa mtaalamu ambaye anaweza kukumwambia matatizo yako kukusaidia. Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka. Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na matatizo yake namsaidia. Lakini kama unanilaumu, sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini? Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu najua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana. Sana. Na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Anita, kama kaka yako. Naomba ingie tena cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe mimi siendi. Nenda mueleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1 2 3. A to Z, mueleze. Afu uone maisha yako atapokuwa. Kila siku, hatua moja mbele. Steps, we take one step ahead every day. Yari, yote ya lezikana. Naona kama hii kitu kipya tena. Sababu, inafikia kwa mpaka mtu. Unajiuliza, labda, mimi labda.
kama wiki mbili mpaka tatu niko nyumba, labda kuna nini mridhisha kwa mimi nikaniki naye. Maana uwezi bwana, kipi kina utamu wake, kipi kizuri, kipi kina manjonjo. Michael, stendi zambi kumfikira mwenzio vibaya. Unajua wanawake wana hivi sana. Unaweza kama ukimerudi kwako na furaha umpendeza, akajua wewe unapendeza hivi huyo. Lazima atakuwa na mwanamke alikuwa kwa kukua. Kumbe maskini watu kwa labda kazini kwa mfano jambo la maana tu. Kweli tena kwambia. Wewe shaka toke. Nakwambia mimi na experience. Na mwaka wa 7 kwenye ndoa. Kawaida sana hiyo. Mbona bado ndoa ina manjonjo, ina madoido utayaona. Kitu kingine, inabidi nawe ujifunze kutarisha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine vinamvutia mtu, kwamba yale inaandaliwa kwa hali fulani. Sio sisi wanaumemea wafika tu kama mwanajeshi tu, hapana. Mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mmoja aliyotu kwa ishara kwamba huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio unakuja tu nakumbuka tu uone nyuma vya hivi. Tekniki. Hizo technique gani ni loge? Strategy tu kwamba unakia nyumbani, unaandaa hata dialogue yako yenyewe. Unamwandaa dialogue, baby shiri, unajua, vinaanda pia mtu. Lakini kama unaviandaa hivyo, lakini bado kuna kuna kizingiti, mtu akuoneshi kama naye anakuhitaji. Kila siku mtu amechoka, kila mtu kaidi hivi sababu zazishi. Usimfikirie vibaya mwenzio, ni kawaida tu, itakwisha. Itakwisha, ni kawaida sana. Usitaki, itakwisha. Najua nini mke wangu? Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa hivi tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri. Michael, najua unachotaka kusema.